Lazima uende kazi. Sasa si mimi ufanya job. Unacheki squeezy. Squeezy wasichana hadi wanatambua ma hustlers. Mi hadi ukue maybe unatoa takataka na unaniletea tu. Yaani tu hiyo kidogo tu. Unaona unaweza kumedharau mse watako. Lakini huo mse kuna tu venye anakutreat vi different. Ni different. Yeye ni different kushinda mwenye amekaa tu. Unaona? Ona generalize wasichana. Una get? Unajua hata wewe. Sasa maybe kuna maybe wewe au wenye una meet wanapenda mao watu wa black collar jobs. Maybe ni hiyo type lakini mimi wewe unataka tu boy wa mjengo. Yenye uko na future. Na uko na future, uko na future. At least one maybe tutakuwa siku moja tukikaa tunasema eh hey, babe. Unakumbuka ile time tukilala chini. Maji kingia kwa nyumba yetu. Inabidi usiku tumeamka. Una get at least muli start from nothing to something. That's love. You and I see get. Me love born in my baby. Ni ghetto love kwangu ama. Sasa hiyo ndio ubaya yako. Ghetto inakuwa. Unaona tu mtu wa mjengo na anakupa. Juu ataniletea hapa. Wewe umesema wewe adu ulikuwa unasema ati eh nikianza kupata do, nitaanza kuenda kukunywa na wasichana. Unaona sasa hiyo ndio shida yako. Mentality yako ndio ilikutoa tu kwa ligi yangu. Lakini unajua oh party. Ni venye wewe future yako ni dark tu kwa skin yako. Una get? Yaani unaongezi kamwangaza. Una get? At least fikiria, unafikiriaje mse wa mjengo? Mimi nakwambia at least ongoje kuna job ya majuu, unaona? At least yaani ufikiringi kupanda ndege. Kazi yako tu ni kutembea hapa na kupanda maboda. Hiyo ndio future yako imefikia tu. Hiyo ndio ligi yako. Squeeze at least mwenye niko naye naweza panda Uber. Uber wapi? At least. Wewe ulikuwa umenipandisha nini mwisho? Vitu yenye nimekupandisha. Kupandisha mlima wa mwenyewe acha tu tusiseme. So unajua hadi wewe vitu yenye umepanda. Lakini mimi na wewe miezi 4 zimepita. Mimi na wewe bado hatuwezi tu. Hadi mimi nilikuwa naona iwezi mimi. Wewe bado ulikuwa unaona nikao naweza get chance lakini hauna tu hiyo chance. Hiyo chance ndiyo iko. Waenda tu pia wewe utafute tu future yako tu hapo nje. Someone brighter, sindio? Someone brighter. With a brighter future. At least. Yeah. At least hadi unajua. Right now you know what you want in life, sindio? Yeah. Squeezy maybe umegrow. Nimegrow, like nimerealize. Mi mwenye ni mdaka, alafu ndio mdaka. Hey, watu hisi watatoka makaa mse. At least blend. Bana. Light skin at least hapo. Enyo tumetoka mbali lakini usi. Hizi fun moments. Una imagine venye tukua tunacheka. Lakini. Naka hivi na imagine na choka. I wish lakini, you all the best but, in life. Hadi mimi nakuishia all the best. Endelea kubeautify watu wengine. Utaleta hadi demu wangu beautify. Yeah? If she wants a massage pala kala, ndamleta kwako saa. Sawa, sikuizi hadi mimi nimechange. Vitu tu zimechange. Kiatu kanaweza vaa 4,000. Wewe jua ni nani sikuizi niko na yeye. Mimi niko nataka tu saa hii ni kuwish tu the best in life. That's the only thing I can do at the moment.